Wasanii. Jay Mosh akiwa mmoja wao. Wacha niwaambie wewe, tafuteni manguo. Watu watafute tafuteni manguo nyinyi. Kuna chama hapa. Tafuteni manguo. Tafuteni manguo nyinyi. Nakufanyia nini dogo? Uvae. Ah, nakutana na msanii amevaa sweatpants. Sweatpants imeandikwa Nike. Kitu gani hizo zimeandikwa 1989? Ni nini? Hamuna manguo. Wasanii wana manguo, wasanii wa Kibera hamuna manguo. Tafuteni manguo wewe. Tafuteni stylist. Tafuteni ma stylist kibao. Tafuteni manguo stylist kibao. Jay Mavazi ama nani? Eh? Unasema Jay Mavazi. Kuna DJ Mavazi. Kuna Avido yuko wewe. Umalizi, umalizi. Tafuteni manguo bana, tafuteni manguo. Mimi ukiniona hivi mimi navaa. Navaa. Jana na FIFA, ona ule DJ. Mimi napaa nakwambia wewe. Mimi ukiniita event yako navaa.